tunakuta tena tunasema reject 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 au sasa lazima waende huko. Mimi manze naitwa Wesley. Umetokea aje ya nini leo? Mimi leo naumia, naumia. Mimi kama Mkenya mwenye nalipa tax. Mimi naumia, naumia. Mimi sai nauza mandazi. Mimi hakuna vile nitauza mandazi, nauza na bike. Alafu inakuwa profit yote unaweka nduthi mafuta. Haiwezi. Naitwa Zakayo napenda mausuru. Naitwa Zakayo napenda mausuru. Sawa. Tua Esther, reason yako ya kutokea leo ni gani? To reject the bill. Nini hasa unafeel imekuguza kwa hiyo bill? Why should they tax sanitary pads? Why should they tax cancer medication? It's not my fault nimegonjeka cancer. Unaambia representatives wetu wenye unafeel wame to betray? How they just finished their term. Jua kuna ingine. They need to go home, sindio? Yeah, they need to go home. They should go home. Hashtag why? Hashtag reject the bill. Yeah. Now I end the home. Sindio. Very painful and difficult to breathe and in the serikali yenye tunaishi sahi. This is what is in the ground sahi. Ukisema ground ndo hii. Aya, we're gonna nipo cha TV kwa ground. Mambo yanaendelea hapa, mapolisi. Nairobi tumeingia pale ameenda. Ivanja kwani unadhani zini ya kina nani? Tunaingia huko. Tia gasa ifanye hadi tusiingie. Eh, huko kuja. Tena kwa nusu hiyo. Naivanja atupia amani. Kama petition finance bill, ile mambo iko kwa hiyo ground. Macho upala, tia gasa na kusema nini? Walaya wao, wasituambie shit. Nekosha TV tuko ground. Tumayo kuni basho. Tuko nyere. Yeah.
nini? Guza tena. Yeah.